Ni nini? Habari ya leo, retired boyfriend. Sina pesa. Kai, kwani nikikupigia tu nataka pesa? Unataka? Anyway, nilikuwa nakupigia kukuambia leo nimepitia hapo Uhuru Gardens. So? Guy, kwani unataka kujifanya ukumbuke hapo ndio tuli have our first date? Akime nipea memories, wa? Abu imagine sahi tungekuwa wapi my love? Abu imagine sahi tungekuwa tushapata watoto wengine wawili after Ryan. Yani, abu imagine sahi ungekuwa unatoka job jioni umechoka, watoto wanakuja wamekukimbilia, daddy, daddy. Alafu na mimi hapo kando nimekutayarishia chakula moto, alafu na kumasaji. Yani, abu imagine ile shamba yako ya Kamulu sahi tungekuwa tushamwaga mawe na tukaanza kujenga juko na a supportive wife. Yani, abu imagine. Lydia, umeanza kukula jaba, si ndio? Eh? Yani, sina kuambia tu imagine. Ni imagine nini? Hizo ni nini unaniambia ni imagine? Yani, watu wako huku nje wana imagine vitu za maana, wewe unatumia imagination zako kufanya vitu za upuzi. Eh? Watu wanatumia imagination kuenda kwa moon. Wengine wanatumia imagination zao kujenga ma skyscraper. Wengine wanatumia imagination zao kwa art, fashion, nini. Wewe uko hapa nini Uhuru Gardens uko jaba, si ndio? Eh? Sikia hapa. Eh? Najua vizuri sana Airtel wamepea kila mtu a reason to imagine. Lakini hawajakupea reason to imagine ndio imagine vitu za ujinga. Eh? Sikia hapa Lydia. Imagine haitawahi wezekana. Sawa sawa. Imagine hiyo chakula yako moto utajichoma nayo wewe mwenyewe. Sawa sawa. Nataka kunipea hapa chakula moto na roho mbaya. Nataka kuniua na ulcers. Kwenda kabisa. Kata data bundle zangu hapa niko hapa niki waste. Ningekuwa nafanya nazo vitu za maana, niko hapa nikiambiwa imagine. Mbona unaniwestia data? Yani wewe hata mtu ajaribu kukua mromantic aje, uko tu hapo na roho ngumu kama maisha ya ghetto. Eh? Sasa yule unanipigia kelele juu ya bundles, si ndio? Eh? Unafikiria mimi ni mjinga sijui Airtel wameintroduce data bundle mpya? Eh? Unafikiria sijui Airtel wanapeana 1GB na 50 bob for 24 hours? Mimi hata nikikwambia imagine about us, nilikuwa nakwambia imagine, juu haitawahi happen.